ni nzuri. Kama Mungu anakupenda my friend, ukipata this kundi wakati. Hata nyinyi mnafikiria wakati wa Isaya alichoma nyumba. Sina ilikuwa kwa discipline. Amnafikiria sipo kwa discipline. Mungu alileta watu wachome nyumba na hiyo nyumba ilikuwa inajivunia ikosa. Nihangaike kama watu wengine. Kwa sababu nilikuwa nimeanza kuona kiburi. Niko na TV, niko nimenunua kweli nimejua. Niko nimenunua TV ya 42 inches. Sasa kwa hii area yote, hata nilikuwa nasema kwa hii area yote hakuna mtu ana TV kama hii. Niko nimenunua vyombo vya public address. Karibu 700,000. Yeah. Vilikuwa tu mpya hapo. TV. Ile hakuna mtu alikuwa yeye hapa na hiyo. Hata vyombo hakuna. Vivian. Sasa kitu kimoja kikubwa kwanza ni kwamba Mungu wakati hao watu walikuja kuchoma nyumba yangu walikuwa wanaona mlikuwa mmeremba. Bali kasema mimi hakuna kibla, kuna mtu nitafuta, wewe Mungu uliwaona na mimi sina kitu cha kufanya ninakaa. Ulikuwa unataka kunivunjia nini? Bwana sifi. Amen. Na hiyo ndiyo sijui hilo wazo likuja kwangu namna gani ndio liniokoa kabisa. Sasa nimesikia mmefanya mambo mbalimbali kawacha tu. Alafu mimi waisee pia mkaanza kukusanya pesa. Wengine tutaleta mapato 100, wengine simiti, wengine mlileta zile, lakini kuna jinsi Mungu alisema nyinyi ndio mtajenga hili hili. Kwa hiyo nyumba ingeisha hata wanimanzi. Na Mungu saa kidogo polisi hawana mambo na mission. Wanasema wamefunga mission. Sasa ukiuliza baba yenyewe iko wapi? Tumefanya makosa gani? Tumpe barua. Hataki kutupa. Basi tuje fungueni. Tulifunga. Sasa ni kwa nini Mungu? Kuna kitu Mungu anataka kujifunza. Sasa nikafika maombi, nikaomba, nikafikia mahali nikasema Mungu, sasa mission yako. Na nikaanza kujifundisha kuhusu mjengo na binadamu. Na nikaona nyinyi ndio kanisa. Ndio sasa nikaanza kuhubiri injili ya nikaambia, msitusi mtu yeyote, msitukane, kwa sababu ufahamu ulikuja na nani nasema kanisa ni ya kina nani? Ni mimi. Nikaona kanisa ni watu wa Mungu hawa wamenipa. Sasa nami nikakwamia kwenu, sasa nikasema Mungu wale umenipa asitoke hata mmoja, wale wameenda sawa. Na wale ambao nimenyakua na kuomba usiniaibishe tena, wacha nifanye hiyo kazi. Na nikawa sasa nikafunguka. Hata nikija kwenu naanza kuambia watu mimi hakuna mahali na kibilia tena nyumba nini. Watu wanaanza kucheka. Sasa wanaona ni kweli. Kuja kuna mwanamke sasa ni muone kuna na sunta kama ni mchezo. Sasa wanaona tunaendelea. Amen. Tunajenga nyumba ya kifahari area hii. Amen. Ambayo hata kutoka Kapkereti mpaka Masana kuna wameanza kuita ni Nere Palace. Sasa tukitoka kwa wakati ingia huko juu. Unajua sasa hii ni yenu, hii ni nyumba ya baba yenu. Hata mzee atakuwa anakuwa mahali wanapopiga za vitu kuna hapo. Hey, mmefanya kitendo. Lakini si wote wanajenga. Yeah. Na nikwambia hii nyote mnajenga, hata kuna wengine hapo hawajakuuza. Lakini atakufukuza. Na kitu ambacho pia Mungu alifanya ni kwamba bona nyumba ikarudiwa tu mahali ilikuwa. Uvyo vana mila ya kijaluo na waluya. Inafanywa ni hapo. Kuchomea nyumba na hamu. Hamu kujenge mahali. Mbili. Sabu hiyo waliyo wanaita vibaya sana. Hali imejenga hapa. Lakini tukasema Mungu tusaidie. Wakasema mwezi mbili wanaenda kukufa watu. Sabu tuko. So tunapokuja kwa the word of knowledge, it is always one on one witnessing. Word of knowledge si ya watu wote. Word of knowledge ni neno limekujia uzunguze na mgasi